Ramadan. When do you make my request? I'm going to bus to end. Ngoja. Unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Kwa sababu gari yenye nime request ni silver. Madam, sasa story ya silvers, G white, sasa hiyo inahusu gari nini? So umefanya request. Unaitwa nani? Unajua nime cancel hata request nyingine juu yako, juu nimeona uko karibu. Lakini hauka ya deep mwenye kwa hapa. Madam, sasa ni Christmas. Kupata magari ni ngumu, hebu ingia wewe ndio ume request. Acha tu niingie, but unajua mimi si trusting hizi magari kwanza cause in Kenya. Huh? Madam, acha nikwambie, kupata magari sasa hii ni ngumu. Not sure where utakuwa hapa. Dubai it was not like this. Like when you request a gari na kuja ni umeita. Oh, kwa hivyo umetoka Dubai? Yeah, nimetoka leo. Yeah. Ni mnasikia raha, najua umebeba kubeba pesa. Kuna dola. Ah, sorry. Hi babe. Hey. Hey, ndo nasema ndo nimetoka like kwa kuchukua hiyo do. Hey. But hajanipea full, so like kesho itabita nimerudi. But I have it, yeah. Nataka nikupe ikiwa hivyo 2M, alafu sasa kesho 500 ndio tumalizie hiyo bill. Alafu ndio tuende diani, yeah. Yeah. I know, gosh, nilikuwa like I was so excited. Nilikuwa nauliza talanta ngapi because I just want to be done and party, you know. I just want to be done. Hebu leta hii bag. Hebu leta hii bag. Ebu jaribu kuongea. Ebu angalia nyuma yako. Ebu angalia nyuma yako. Ebu. Ebu kuongea hapo nyuma. Ebu toka leta kwanza ilete hii simu. Leta hii simu. Ebu toka. Kwanza hata usitoke. Usitoke. Eh. Unaweza tuletea shida hapa. Wewe tunaenda nayo kwa tunaenda nayo ngong. Fungo dirisha hapo. Ebu. Na ukibubudu tu kupiga kelele. Ebu jaribu. Jaribu tu kupita sana.